Kwenye tulienda kwa room, huyu mwanaume alianza kukaa kama ninajisi. Ilifika wakati yani kumrusha tena ya pili, hapo ndio alirarua kitambaa kapiro, akanifunga mkono, alikuwa na vimbo, hapo ndio alikuja akanirusha vimbo sehemu zangu za siri. Ile vimbo ilinikata breki zangu za makojo. So mimi nakaanga hivyo najikojorea hivyo. Huwa natumia kitu kama kitambara. Naeka ndio hilo makojo ikijaa natupa. Tena nabadilisha ingine. Hata majirani hapa wataki kuniona kabisa. Juu wanaona nikikaa nimeremewa na mashida, wanaona ni kama sifikiri. Yaani unashindwa ni aje utafanya. Ukienda kukaribia hivi mtu anakutoroka, anasema unanuka makojo hivyo. It's a rainy Monday afternoon and we're in Naivasha to visit one lady called Joan Njeri. This girl has gone through so much pain. She met someone in Narok who destroyed her life completely. And by that, she has been left to nurse injuries from an incident that happened just 1 year ago in Narok town, where a man inserted a stick in her private parts. And today she's struggling to live her life as a normal woman, but she cannot do that because she keeps leaking with urine. And today she's pleading with us to help her get back on her feet and get treatment for her fistula so that she can feed her 2 children. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Kwa majina yangu naitwa Joan Njeri, ni kutoka Kinangop. Kuzaliwa na kulelewa nimelelewa Kinangop, na kwa masomo nimefika darasa la 3. Nyumbani mmezaliwa mkiwa wangapi? Nimezaliwa tukiwa watoto 4, mimi ni wa 3 kwetu. Na sababu ya kutokusoma ni mamangu aliaga dunia, tukaachwa na babangu. Babangu alikuwa anafanya kazi pale na hapa, akakosa yani nini school fees ya kunisomesha. Tulienda hivyo, babangu akachoka na maisha, akaoa bibi mwingine wa pili. Kwa bibi mwingine wa pili alikuja akatutesa hadi mabrother zangu wakapotea, hadi wale sijui kwenye waliendaga. Alikuwa anawatesa na wafanyia nini? Alikuwa anatutesa, anatuambia twende ukavunje kuni. Mara unaenda kulimishwa hata hujakula chakula hivyo. Unashindwa sasa utafanya aje. Hapo ndio nilichukua hatua, nikatoroka nyumbani. Nikaenda huko kwa boma, yani huko nini kijiji ya kwetu. Nikaanza kutafuta kazi ya nyumba. Hapo ndio nilienda boma moja na nikakaribishwa. Nikaulizwa mama kama anaweza pata kazi ya nyumba huko kwake. Akaniambia kwa hii kijiji huwezi pata kazi juu watu wengi wanajifanyanga nini kazi. So lakini niko na rafiki yangu ako Nairobi, naweza mpigia simu tusikie kama alipatanga msichana wa kazi juu alikuwa ameniambia anataka msichana wa kazi. Hapo ndio alichukua hatua simu yake akapiga. Kupiga simu, huyo mama alimwambia bado hajaipata msichana wa kazi, na kama amepata ni vizuri juu watoto wake wanafanya nini? Wanateseka. Hapo ndio mama aliniambia niende nijitayarishe, na yeye ajitayarishe twende Nairobi. Mimi nilienda nikajitayarisha, tukaenda Nairobi. Na akanifikisha hadi kwenye nilikuwa nafanya kazi Kasarani. Hapo ndio tulienda, akanifikisha kwa huyo mama, akamwambia nimekuletea msichana ndio huyu, na juu amefika mimi wacha nirejee nini kwangu manyumbani. Mwaka wa kwanza hivyo huko nilifanya kazi vizuri. Lakini ikifika ni hii mwaka wa pili katikati kazi yangu ilikaa kama inataka kuisha. Na sababu ni hii, mwenye hiyo boma mwanaume alianza kunitamani. Kaona akasikiana hata ushago imeisha, kako sawa. Akaanza kuniambia napendeza mara ya kwanza. Nikajifanya sisikii venye anasema. Hapo ndio tulikaa. Tena akiniambia tu hivyo, kaniambia napendeza, na sasa kesho yake ndiye akaniambia usijaribu kuambia bibi yangu hii maneno yenye nakwambia ati unapendeza. Nikasema sitasema juu huku nimeletwa na nini? Na mashida. Niliendelea hivyo akiniambia napendeza. Siku moja nikatayarisha bibi yake yani aende kazi. Bibi yake alikuwa anaenda kazi hii ya soko. So alikuwa anaamka mapema. Nilikuwa na venye wanaamka na watayarisha wanaenda nini? Kazi. Ikafika ni wakati natayarisha bibi akaenda kazi. Bibi kwenda kazi, tukabaki na mwanaume. Alikuwa anaenda kazi but ni saa 2 alikuwa anafanya kazi ya ofisi. So nikawatayarisha bibi akaenda na tukabaki na mwanaume. Mimi si kama kawaida venye wanaamka nikiwatayarisha. Nikajua masaa ya bwana iko karibu kufika, acha nitayarisha aende kazi. Katayarisha breakfast, tukaekelea kwa meza.
Mimi nikidhani atatoka kwa bedroom yake akuje ende aoge, akuje ende kama ameenda kunywa chai. Si hivyo alifanya. Alikuja hadi kitchen kwenye naoshia vyombo. Hapo ndio alikuja akanishika. Kunishika nikapendua kichwa hivi nikaona ni yeye. Akaniuliza kwani ninaogopa. Nikamwambia sasa unataka kufanya nini? Akaniambia wewe kumbuki jana, juzi, leo pia nakwambiaga unapendeza. Mbona wewe uelewi venye nasema? Kwa ufupi mimi nataka kulala na wewe na ninakupenda. Nikashindwa anamaanisha nini. Nikajaribu kukataa. Hapo ndio niliona hapana. Huyu mwanaume ananilazimisha kitu na juu kazi yenyewe itapotea. Hapo ndio alinishika akanipeleka kwa room yake. Alienda akafanya vile alifanya. Ikakuwa mazoea. Kila asubuhi akiamka nalala na mimi. Kila asubuhi akiamka nalala na mimi. Tulienda hivyo kwa muda hadi nikakuwa mjamzito. Kwa mjamzito hapo ndio niliona hapana. Unajua huwezi face mtu, bibi ya mtu kama umefanya kitu na bwana yake. Nilikuwa napeanga bibi yake company asubuhi ya kukunywa chai. Nikaona hapa hapana, sitawezanga kuface nani bibi yake. Tukaendelea. Bibi yake asubuhi akaniuliza, wewe venye nilikuajiri hapa kazi huku kwangu nilikuambianga aje? Kamwambia uliniambia mtu afai kukunywa chai kabla yani mtu anafaa kunywa chai ndio afanye kazi. Akaniambia na mbona siku hizi ukujangi kunipea company? Kamwambia hakuna, nataka kufanya kazi haraka haraka ndio nimalize nipate time ya kufanya nini, ya kurelax. Akaniambia kuanzia leo nisirudi kuona hiyo tabia. Mimi siku moja asubuhi nikitayarisha bibi yake aende kazi, nikatayarisha chai nikapeleka kwa meza yangu na yake. Hivyo tukiwa pale harakati hii ya kukunywa chai, nikaweka yake na yangu. Ile harakati ya kuuma mkate na chai nikasikia kutapika. Nikakimbia, nikatapika na nikarudi kwa meza. Kaniuliza mbona siku hizi unatapika asubuhi hivyo? Kamwambia kuna shida nini? Si shida, ni tumbo iko na nini? Iko na shida. Hapo ndio alishikwa hata na yeye na nini na stress akashindwa ni nini. Niliendelea hivyo kama siku 3 nikitapikanga. Siku ya 4 ndio aliniambia hapana. Wewe ujitayarishe kesho tuende wapi? Hospitali. Nikamwambia hakuna haja tuende hospitali. Juu ni shida tu ya nini? Ya tumbo. Akaniambia hapana, kesho nataka ufanye nini? Tuende hospitali. Tulienda, nilijitayarisha kesho yake, tukaenda hospitali. Mimi sijui ni nini walienda wakaambiana na daktari hivyo. Juu nilipima magonjwa zote, nakutikana sina ugonjwa. Haya, nikaambiwa nikojoree kachupa, nikakojorea. Hapo ndio aliita huyo mama. Sijui ni aje waliambiana, mimi nikafukuzwa nje nikaambiwa niende. Hapo ndio aliambia huyo mama niko mjamzito. Huyo mama juu tulikuwa tunapenda kuongea na yeye sana. Alikuja yani kama na kisirani. Kanikemea akaniambia hebu twende nyumbani. Hapo ndio aliniingiza kwa gari yake na tukaenda home. Kitu ya kwanza tuliingia kwa nyumba, aliniambia Njeri hebu keti hapa chini. Mimi nikaketi chini. Akaniuliza nataka uniambie ukweli na usinifiche. Unashinda kwa hii compound peke yako? Ni nani anakujanga huku? Nikamwambia kuna mtu mwenye anakujanga hapa. Na juu kwa na mimba umetoa wapi? Juu unashinda huku peke yako? Yaani hakuna mwenye mnashindana na yeye huku. Mimba umetoa wapi? Hapo ndio nilishtuka, kaingiza maji. Yaani nikachanganyikiwa nikashindwa ni aje nitasema. Na niliambiwa ambiana mimba ni ya bwana yake. Bwana yake atafanya nini? Ataniua. Hapo ndio nilijijaza. Akaniambia na uniambie tu saa hizi ama nikufukuze. Sasa mimi nikiimagine ni maisha yenye nilikuwa nakaa nyumbani. Nikaona ndio nitarudi. Nikaona tu acha tu nimwambie ukweli. Kenye itafanyika ifanyike. Mimi hapo nilichukua hatua na nikamwambia. Hapo aliniambia sina kichwa mzuri. Nikamwambia mimba ni ya bwana yake. Aliniambia wewe unagoroka. Na nataka kujua hii wewe juu naona yani ujui kenye unasema. Wacha niite bwana yangu ukuje useme hiyo maneno hapa kama tumeketi wapi hapa chini. Mimi kusikia bwana yake anakuja nikashtuka. Nikachanganyikiwa. Nikaona hapana. Yani ushaitetemeka. Bwana yake alichukua simu akapigia bwana yake,
Na akasema anakuja. Akaniambia na kwanza utakaa hapa, enda umalize shughuli zako za nyumba na mimi niende nimalize shughuli zangu kabla bwana wangu afanye nini? Akuje. Mimi hivyo nikusikia bwana yake anakuja. Nilitetemeka hadi tukiwa tuko hiyo shughuli, nikamuiba macho, nikafungua mlango, nikatoroka. Kutoroka hapo ndio nilifika nje ya gate mbio juu hata sikuwa baka na viatu. Nikaenda mahali panaitwa Githurai. Nilijikuta Githurai sina viatu, sina mbele wala nyuma, sina hata pesa ati nimejibebea, ati nimeenda ati nipande gari nirejee kwetu. Hapo ndio nilikutana na mwanaume amebeba kingunia. Yani nikaona akikuja, nikasema huyu venye anakuja lazima nitamwambia mashida yangu, nione kama atafanya nini, atanisaidia. Huyo mwanaume alifika hadi penye niko, akamsalimia habari yako, akaniambia mzuri. Akamwambia kuna kitu nataka kukuambia. Akaniambia hapana, utaniambililia hapa, tusonge kando, uniambie hiyo maneno yenye unataka kufanya nini, kuniambia. Yaani huyo mwanaume nilienda nikampe story zangu zote venye niko hadi venye niko na mimba. But niliona kama amenitekea advantage, hata yeye anaona niko mguu tupu. Alikuwa chokora. Nikaona hakuna haja hata ya kurudi huko na kuenda home. Wacha nifanye nini? Nikubali venye huyo mwanaume anasema. Aliniambia nichague mambo mawili. Either nikuwe bibi yake ama niende kwetu. Nikaonelea heri nikuwe nani? Bibi yake. Akaniambia ina shida kama umekubali tuende. Kwenye alinipeleka ni manyumba zenye zina watu. Yaani manyumba tu zimetokana hadi madirisha. Yaani unaona hiyo? Yaani si kama penye umetoka. Tulienda akanionyesha hii nyumba ndio naishi. Wewe kubali tukae wapi? Hapa, lakini tutakaa kwa muda, maisha itakuja kufanya nini kwa mzuri. Hapo alikuwa anakuletea chakula. Alikuwa ananiletea chakula. Yaani hivyo. Tukakaa naye kwa muda. Tukakaa naye kwa muda, nikafikiwa ni wakati wa kupata mtoto. Nikienda kupata mtoto kama nimemaliza wiki moja, yani wiki moja ndio nipate mtoto, akaanza madharau. Niletee kitu ya kukula. Yani sasa siku moja ndiye akaniambia asubuhi, mimi wewe hata sijui kwenye ulitokana. Mimi hata nakuwa na wife yangu anakuanga kwa tao hiyo ya Nairobi. Although yani tulikuwa tumefanya nini? Tumekosana. So mimi nataka kurudia nani? Bibi yangu. Wewe jipange na hiki kitoto kiako. Nikakaa yani. Yani before india kuletea kitu na akae. Yani yeye akatoka tu kwa hiyo state na akaenda kwenye bibi yake yako. Sasa yenye niliacha peke yangu ndio nikajifungua. Kujifungua nikakaa 1 week. Ulijifungulia kwa nyumba ama ulienda hosi? Nilijifungulia kwa nyumba. Kujifungua venye yani sijui nani alimwambia msichana mwenye mlikuwa mnakaa na yeye amepata mtoto. Akarudi, kanaona yenyewe nimejifungua. Hiyo siku akaniletea food. Kaniletea siku 2-3 tena akahepa. Sasa yani nikakuwa yani hakuna mwingine tegemeo lingine naweza fanya. Hapo ndio nilichukua katoto kakiwa na wiki moja, kakunja na masho. Nikaenda kutafuta kazi huko tu Githurai. Kazi yenye nilipata ni ya vibanda. Nikaambiwa hapa kazi yenye iko hapa ni utakuwa unatoa mzigo pale, unaweka hapa, wamama wanakuja kufanya nini? Kutaandika. Lakini tutakuwa tunakulipa shilingi ngapi? 20 bob per day. Mimi nilikubali juu pale ninapata breakfast na kitu kingine yenye nitahitaji hiyo asubuhi. But kwa hawa mama wote wenye walikuwa wananilipa ni wamama 3 peke yake walikuwa wananilipa. Nikasema tu ni asante Mungu. Hapo nilifanya tena kwa muda. Ndio mama mwingine akakuja, yani akanikuta huko nikifanya huko kazi na katoto ni kadogo. Akanisalimia, akaniuliza habari msichana, nikamwambia mzuri. Na wewe tu tunakuonanga huku. Kwa nini unapigishaga katoto baridi na katoto kanaonekana ni kadogo? Nikamwambia sikupenda, ni mashida. Hapo ndio nilimpea tena story yangu. Akaniambia sitapigisha huo mtoto nini baridi tena. Kenye iko nitafute siku enye yani yeye yani kuna mtu kwenye anatoka kwenye yeye ametoka, kuna mtu anataka msichana wa kazi na anaweza fanya nini? Nipe kazi. Hapo ndio nilimpembeleza, nikamwambia kama hiyo kazi imepatikana usinipeleke saa hizi. Kaniambia tutaenda. Nikampembeleza juu mahali yenyewe penye nilikuwa nimefika ni mahali shida ilikuwa imenilemea kabisa.
Dakika ya mwisho alikubali. Alikuwa anachuna managu, yani Maimahio analeta wapi? Nairobi. So kwenye alikuwa ananipeleka ni wapi? Ni Maimahio. Mimi aliniambia nijitayarishe, na yeye ajitayarishe, amalize shughuli zake yako nazo, atakuja akinichukuanga tuteremka wapi? Maimahio. Na nikamuuliza sasa na fare nitatoa wapi? Akaniambia usijali, fare nitakufanya nini? Nitakulipia. Hapo ndio alinikuta nikiwa tayari, akanichukua, akaniingiza gari, tukateremka hadi Maimahio. Mahali penye alinileta nifanyange kazi, alinileta kwa mwanaume. Although hiyo ilikuwa butchery na kuna piko huko ndani, yani ni butchery, tuseme ni butchery. Ilikuwa butchery. Hapo ndio nilienda nikakutana na huyo mwanaume, yani boss wangu, akanipea kazi. Kazi yenye aliniambia atakuwa nilipa shilingi 300. Juu sina maarifa kufanya nini pa kukaa. Akasema nitakubali afanye kazi hapa, but nitakuwa namlipa shilingi 300. Juu kukula anakula hapa na kukunywa anakunywa hapa. So nitakuwa nakata 100 ya nini? Ya nyumba na vitu zenye atafanya nini? Atatumia hapa. Na hii 200 nyingine nitakuwa namwekea, nitakuwa namwekea siku yenye atahitaji, ataniitisha. Huo mama wakaachana hivyo na mimi nikaendelea na kazi. Sasa nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida. Yani kwa muda pia mpaka katoto kangu nikaanza kuona yenyewe kanatembea. Ndio ilifika mahali nikaona hapana, hii nyumba yenye nakata mimi nafaa nijipange, nitoke kwa nini? Kwa huyu boss wangu nitafute kanyumba kando. Hapo ndio nilimwambia nataka kukuona jioni. Kaniambia unataka kunionea nini? Nikamwambia nataka tu tuongee jioni, kuna kitu nataka kukuambia. Akaniambia ni sawa, tukifunga kazi unikumbushe tuongee na wewe. Tulimaliza kazi vizuri hadi jioni ikafika. Ndio sasa alikuja kuniuliza ulikuwa unasema aje? Nikamwambia mimi nilikuwa nataka kukuambia, nilikuwa nataka unipe karibu 7,000 nikomboe kanyumba at least juu saizi ndio niweze kufanya nini, kujipanga. Aliniambia hakuna pesa ananipea. Nikamuuliza na ile 200 yenye unaniwekeaga kwani iko wapi? Hapo ndio aliniambia ati mimi ndio nafaa hata kumfanya nini, kumuongezea pesa juu ya matumizi zenye nimetumia huko. Nikamuinsist anipatie pesa. Venye nilimuinsist sana, alichukua manguo zangu na akanirushia nje na ule mtoto. Hapo hivyo kuna kijana alikuwa ananikatia. Kwa hiyo hapo kwa butchery. Huyo kijana alikuwa anakuja anavunja kuni, but alikuwa ananikatia, but sikuwa nimeingia nini box yake. Unaona? Yani venye alinirushia nguo nilienda kutafuta huyo kijana mmoja alikuwa ananikatia. Nikaenda nikamtafuta nikampata, nikamwambia unajua ni aje? Mimi nimefukuzwa na ule boss wangu. Akaniuliza kwani hivi mmefanyana? Si ndio nikampea story yote. Akaniambia hiyo sio shida. Na nisione hiyo ni shida kubwa. Anaweza hata niweka kwake kwa nyumba. Tulienda nikasema hata mimi nikajijaza nikachukua tumanguo twangu na tukaenda na yeye kwake. Tulienda tukakaa na yeye pia kwa muda. Akaanza hata kunisomeshea aka katoto kangu aka kengine aka kadogo. Yani akakasomesha. Ikafika mahali yani tumekaa na yeye kwa muda nikapata tena mimba nyingine. Pata mimba nyingine na kazi yenye alikuwa anafanya haiko inamuingizia mashilingi. Sasa pesa yenye alikuwa anapata ni pesa kidogo juu sasa unaona hata familia imefanya nini, imekuwa kubwa. Sasa alikuwa ananiletea 150, 50, 100 saa zingine. Akaona hiyo maisha imefanya nini, haiki hadi hata ya nyumba. Imekuwa ngumu. Hapo ndiye aliniambia mimi acha nipigie madhe simu, hata kama utaenda kupata mtoto, upate mtoto wapi? Uko nyumbani. Hapo ndio aliongea na mama yake. Mama yake akamwambia kuna shida, kama wewe ulioa na uko na wife na uko na mimba, wewe mlete wapi? Mlete huko nyumbani. Na akamwambia twende na yeye. Sisi tulienda hadi nyumbani kwao ni Narok. Tulienda hadi Narok na tukakaa wiki 3 na bwana wangu wapi? Uko Geshagi. Kukaa hizo wiki 3 ndio bwana wangu aliniambia hapana. Wewe unataka ukae huku, mimi nirudi saidi za Maimahio, niende nitafutange kazi, yani natafuta kazi napata tu pesa na kurushia, ndio hata uweza kuweka ndio huyu mtoto apate nini? Kitu ya kukula. Na wewe pia ujisimamie na uwekange at least hata ukizaa unaweza pata nini? Kitu ya kutumia.
Nikamwambia ina shida, kama umekubali wewe mimi nikae huku na wewe rudi, haina shida, hata ni vizuri sana wewe rudi. Alienda akakaa kama wiki 3 tena huko. Kukaa wiki 3, ikienda kufika yani ya 3 akapata accident. Ndio mama yake alipigiwa simu na watu wa hiyo area ya Maimahi, akaambiwa kijana wako amepata accident na ni uharakishe ukuje juu amepelekwa wapi? Hospitali. Mama yake alikuja akaniambia, nikashikwa na stress, nikashindwa sasa bwanangu tena amepata stress na ananisaidia nitafanya nini? Nikamwambia wewe ukifika utaniambia venye kuko. Hapo ndio alienda hadi Maimahi. Kufika Maimahi akaambiwa pana kijana wako ameteremshwa wapi? District Naivasha. Hapo ndio tena alichukua gari akarudi akaenda wapi? District. Kwenda district kutafuta kijana wake kwa order akamkosa. Ndio akaulizia akaambiwa, pana kijana wako hajakuja hapa. Ako wapi? Labda ni yeye ameletwa na hiyo gari ya mochari. Hapo ndio alienda mochari akaona ni yeye. Kuona ni yeye ndio wakamwekesha vizuri na akakuwa tu, yani akamaliza vile yani wakamweka vizuri na akarudi na wapi? Na Narok. Kurudi Narok, mimi venye niliona mama amekuja, niliona yeye huyu hajakuja na yani na kitu mzuri. Juu alikuja analia, akakuja akaniambia venye kumeenda. Sasa mimi nikashikwa tena stress, nikasema hii ni mimba. Huyu ni mtoto, sina kazi, niko kwao, nikaanza kuchanganyikiwa. Hapo ndio mama, yani mama yake alikuja akanipea nguvu, akaniambia wewe fanya hivi, maombolezi tutafanya mara ngapi? Mara 2. Tutafanyia hapa Narok na nyingine ifanywe wapi? Maimahi. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitateremka. Na akaniambia mimi ndio mraisi naweza teremka na nichangishe juu mimi ndio najulikana wapi huko. Mimi nilienda na tukafanya maombolezi vizuri na ikafika wakati wa kupumzisha kijana. Tukapumzisha kijana vizuri hadi yani tukampumzisha vizuri na tukarudi wapi? Na tukarudi Narok. Kurudi Narok kukaa wiki moja, huyo mama alianza madharau. Alianza kuniambia sasa wewe hapa utakaa aje? Huyu ni mtoto anataka kusoma. Hii chakula tunakula huku, yani hata sasa sina uwezo yote ya kufanya nini? Ya kufanyia ndio unapata kitu ya kukula ama kukusomeshia mtoto. Wewe kenye utafanya utakaa hapa tena. Nikamwambia wacha tu madhe nikae hapa ndio nijifungue. Akakataa kabisa. Nikaona penye huyu mama amefika, atanirushia nguo nini nje. Nikaona wacha juu ananiambia tu niende. Nikachukua nguo zangu, mtoto wangu, nyumba yangu na tukarudi Maimahi. Kurudi Maimahi nikakaa nikaona hapana. Hapa narudisha watoto njaa. Juu nirudi tu kanyumba kenye niliachwa na bwana yangu. Kukaa nikaona hapana. Hapa ninalalisha watoto nini? Tulikuwa tumelala njaa siku 2. Ninalalisha mtoto sana njaa huku. Nikaona acha tu nitoke hapo kwa katoni ya nini ya Maimahi nitafute kazi. Mimi ndio nilienda nikatafuta kazi huko Maimahi. Kazi yenye nilipata ni ya baa. Nikaambiwa kesho yake niamkie. Mimi kwenda huyo mama nikamwambia mimi juu sijui venye club inaendaga hizi vitu zinafanyangwa aje, ndio akaniambia hapa tunachukuanga stock, kazi inaendaga hivi. Nikamwambia mimi sijui kuchukua stock. Akaniambia wewe kila asubuhi nitakuwa nakuja kufanya nini? Kukuchukulia stock. Sasa nyanya anakuja kila asubuhi kukuja kunichukulia stock, anakuta pesa nyingine hakuna hivyo. Ananiuliza pesa kwani wewe unapeleka wapi? Namwambia mimi kuna customer mwenye walikuja nikawakopesha. Pesa zingine hivyo nilikuwa nachukua. Ndio ninaweza kulisha nani? Mtoto. Ndio alikuwa ameniambia kila mwezi atakuwa ananilipa 1000 ngapi? 6000. Sasa nikaona nitakuwa nagojea mwisho wa mwezi ifike. Ndio mtoto atinampa chakula ndio nimeanza kazi. So nilikuwa nachukua 500. 1000 saa zingine naenda kwa nyumba ninapikia mtoto. Sasa ndio pesa ilipotea mingi karibu 4500. Akaona hapana. Ndio aliniambia wewe hii kazi tujekania na wewe. Wewe kenye utafanya, ujue kuna msichana anatoka next week Njeri. Wewe ni ujipange, utoke wapi? Utoke hapa mimi sikutaki. So job yako ikaisha. Job yangu ikaisha hivyo. Msichana alienda hivyo akakuja na kesho yake nikaambiwa mimi hiyo wiki nyingine kaambiwa mimi siruke. Nilikuwa karibu kujifungua hivyo. Sasa kwenda kwa nyumba hata kukaa sikukaa sana. Nilikaa 1 week nikajifungua mwenyewe tena kwa nyumba. Mtoto huyu sasa wa pili. Kujifungua hapo ndio majirani
yani waliona nimejifungua, wenyewe wakaona hakuna kenye niko nao kwa nyumba. Mtu alikuwa anakuja na kaunga, mwingine kamchere. Yani hivyo wananisaidia kama 2 weeks. Wakaona ni kama nimepata nguvu. Sasa hata siku anaona hata mmoja kwa hiyo nyumba akiniletea chakula. Kwa ndio niliona juu hakuna mwenye anileta na sitalalisha mtoto njaa na mimi bado na nyonyo. Acha nitoke nifanye tukazi twangu twa reja nione kama nitaingiza nini? Mashilingi. Kazi yenyewe nilikuwa nafanya ni kufua nguo. Naacha aka kakubwa na aka kadogo na kibia nafua nguo. Sasa imekosa tulikuwa tunaenda tunakota scrap. Ndio wapate nini kitu ya kukula. Sasa nilienda hivyo tukapatana na msichana mmoja akaniambia, "Wewe mbona unakuanga hivyo na stress mingi? Na kuna kitu iko ndani yako kwa mwili unaweza uza upate pesa." Nikamuuliza nini hiyo? Akaniambia sitakwambiriria hapa. Wewe ende upange watoto jioni. Na wewe pia ujipange na upange watoto juu utarudi. Wewe uende ujipange na upange watoto wako ndio tufanye nini? Ndio ukuje jioni nikakuonyesha hiyo kazi. Yenyewe nilipanga watoto, nikaacha kama nimewafungia kwa nyumba na nikaenda hadi kwa huyo msichana. Vile nilifika kwa huyo msichana, aliniambia mimi kazi yenyewe tunafanyanga, tunaenda kujianika wapi? Kwa maroli. Maimahiu. Kaniambia kazi mwanaume hapa ni uchokoze hata wewe mwanaume ndio upate nini? Pesa. Yenyewe wiki ya kwanza nilianza kuona mashilingi hivyo. Hadi nikaanza yani kukaa nimechangamka. Juu pale unapata pesa. Sasa hiyo nilikuwa naingiza 200, 300. Sasa ingine hata 100 sasa kumekauka. Ama ukipata mtu wa kulala unalala na yeye hadi asubuhi anakupatia 1500 au 2000. So nilikuwa nachomoa zingine nalipa nyumba. Nilifanya kwa muda kama wiki moja. Wiki ya pili kwenda kuisha Yvonne, nikapatana na mwanaume sikujua ni Maasai. Hapo ndio mwanaume alikuja akaniachia contact, yani namba zake za simu, kaniambia acha niende nimalize shughuli zangu. Nitakupitia nikishamaliza. Na leo usibukiwe na mtu yote. Mimi ndio nataka leo tukue na wewe. Mimi nilimwambia ni sawa nitakugojea. Kaniambia acha nikamalize shughuli na ujitayarishe wewe ndio tunalala naye hadi nini? Hadi asubuhi. Yenyewe alienda akamaliza shughuli zake na akakuja. Kukuja akaniambia hapana. Hatutatangulia room, tutatangulia kufanya nini? Kwenda kukula. Nikamwambia kuna shida. Hapo ndiye alienda akabuku Kenya tunakula na siku hiyo juu hiyo kazi ungefanyanga kichwa tupu. Tulipiga 1-2. Tukamaliza kukula akaniuliza kama niko sawa tunaweza enda kuchukua nyumba. Nikamwambia tunaweza enda sasa wapi? Kwa room. Kwenye tulienda kwa room, huyu mwanaume alianza kukaa kama ninajisi. Juu design yenye alikuwa yani ananifanyia si design poa. Yani mtu anakaa juu yako 2 hours. Sijui ni plan gani alikuwa nayo, sijui ni miraa ama ni pombe. Alikaa 2 hours juu yangu hadi nikakauka. Hapo ndio niliona nimurushe. Kumurusha akanipiga slap. Akaniuliza, "Wewe wacha ujinga. Wewe acha nirudi juu yako. Nifanye nini? Nimalize ndio nikupatie nini? 2000." Nikamwambia ni sawa wewe enda juu lakini usifanye nini na usikae. Ilifika wakati yani kumurusha tena ya pili. Hapo ndio alirarua piro hii nini kakitambaa kapiro akanifunga mkono. Alikuwa na vimbo. Hapo ndio alikuja akanirusha vimbo sehemu zangu za siri. Kunisha sehemu za siri, nilijaribu yani kupiga kelele huko nione kama kuna mtu anaweza kuja kuniokoa. Hapo ndio alichomoa vimbo yake na kaniacha nikibreed na kanifungia mlango na akaenda. Ule msichana mwenye alikuwa amenileta hii kazi, kuna mahali tulikuwa tunaenda naye ngoma. So, venye aliona simdungi simu nimwambie, juu nilikuwa nimemwambia nikiweza lipo hapo katikati, nitatoroka nikuje twende wapi? Hiyo ngoma. Hapo ndio aliona simdungi hata simu. Akaona wacha nifanye nini? Nimtafute. Kukuja alikuwa anajua room zetu tulikuwa tunaenda. Akakuja akauliza mwenye anapeana room. Na ule msichana mwenye anakujanga huko amekuja ama ako wapi? Akamwambia msichana mwenye mnakuja naye ako hapa, lakini mwanaume ashafanya nini? Ashatoka. Akajiomba akamwambia naweza ingia kumwangalia labda siku alilipwa vizuri. Akasema wacha alale. Akamwambia ni sawa ingia ukamwangalia. Kamwangalia. Msichana venye alikuja kufungua mlango, alikuta nimefaint, mashit imejaa damu.
Hapo ndio aliscream, akaita ule mtu mwenye huyo wa kupeana room, na huyo wa room akaita watu wengine wakakuja wakanichukua wakanipeleka hospitali mimi kama sijijui. So the following day mimi nilijikuta hospitali. Kujikuta hospitali, hapo ndio daktari nikatibiwa kubreed kila kitu. Hapo ndio daktari alikuja akaniambia, Joan, nimekutibu kubreed but kuna shida yenye umebaki nayo. Kamuuliza daktari, shida gani tena? Ile vimbo ile nikata breki zangu za makojo. So mimi nakaanga hivyo najikojorea hivyo. Na hata ndio nitoke hospitali ni daktari mkubwa alirelease. Aliniambia alisikia ni hiyo kesi yangu na akasikia sina hata ball. Akaona tu aniachilia tu niende. Hata yeye aliniambia nisikae na hii shida sana. Ni shida inaweza niletea yani mashida mingi sana ndani ya maisha yangu. So hapo ndio aliniambia na nikitoka hapo niende nitafute 45 ndio nitibio hii ugonjwa ndio nipate kupona ndio maisha yangu iendelee kama kawaida. Bure nikiachilia hivyo itafanya nini? Itanisumbua. Mimi nikashindwa hivyo. Ni chakula ni nyumba za wenyewe. Kazi ndio hiyo hata sipati ni nini nitafanya haki ndio nipate hiyo 45. Mimi sikujali ndio msichana yani huyo msichana alikuwa na watoto wangu. Mimi nikarudi kwangu manyumbani. Kukaa hadi nikaanza kutengwa hadi na huyo rafiki yangu mwenye tulikuwa tunaenda naye raha. Yaani hiyo stories za kwenda kujiuza ndio ninapata pesa. Nikashindwa hadi kulala na mwanaume hadi leo Yvonne. Sijawahi hata lala na mwanaume juu hata nashindao nitamtorea nguo nianze wapi. So hii shida imenikalia sana. Mimi hata nilikuwa nasikia kama naweza jiua. Ndio watoto wangu wapate kitu yani ya kukula. Juu nilikuwa naajiriwa kazi. Nikiajiriwa kazi, sifanyi kazi hata siku 3. Nafukuzwa naambiwa nanuka makojo. Tena nikienda kutafuta mahali pengine nafukuzwa naambiwa nanuka nini? Nanuka mkojo. Sasa mimi sasa maisha imekuwa ngumu kabisa. Maisha nasikia yani imenilemea kabisa juu hawa ni watoto wanataka kukula. Ili mkojo inamwagika. Yani nashindwa venye nitasaidia watoto. Hadi ilikuwa imefika mahali nasikia tu ni waue na nijiwe tusaurike kwa hii dunia hivyo. Na saizi ndio upate chakula kila siku. Unafanyanga vitu kama gani venye haupati kazi? Kuna vitu tunachimbaga zinaitwa munyongoro ama worms. Hata ziko hapa naweza waonyesha. So hizi vitu ndio tunauzanga na kikombe moja ni 30 bob. Unazitoa wapi hizi? Hizi tunatoanga kwa sewage ama kwa matakataka mahali kuna rushwa mapipa yani mavitu chafu yani inatoka kwa uchafu kwa matakataka hivyo. Unaziuza kwa watu wa aina gani? Tunauzianga watu wa samaki. Watu wa samaki ndio wananunuanga hizi vitu wanaenda kutega nazo. Ama tunatafuta scrap tunaenda tunauza. Ndio watoto wanapata kitu ya kukula. Na saizi watoto wanaenda shule ama? Sasa waendi shule yako kakubwa kaliachia class 2. Juu nililemewa kukalipia. Kazi ndio hiyo sipati. Yani penye ninatarajia ati nitapata kazi ati ndio nishikilia watoto wangu. Nakuta nimefukuzwa hadi huyu mtoto sasa siwezi mrudisha nini shule. Aka kadogo kanataka kujoin next year shule. Januari ndio kanafaa kaingie shule. So mimi nasikia maisha imenilemea kabisa. Nasikia hadi kuwashika ni waue. Ndio maisha yangu. Yani nasikia ni maisha yangu nimelemewa kabisa na maisha hivyo. Ukiwa kule Narok wakati hii incident ilifanyika na huyo mwanaume, ulijaribu kuripoti kwa polisi ama kusema tu? Si kwenda polisi yote, juu venye nilifaint. Yani nilijijua kesha yake. So hiyo mambo hata singekumbuka hiyo mambo venye kuli. Hapa na venye mwanaume alienda. So ni kitu ilinikalia sana. Yeah. Na vile sasa umerudi huku, wakati unajipanga kama ni mwanamke ili uende kutafuta kazi, unasema mkojo ina leak. Unajizuianga na nini? Huwa natumia kitu kama kitambara. Naeka ndio hilo makojo ikijaa natupa. Tena nabadilisha ingine. Yani hiyo ndio inakuwa mazoea. Wakati mkojo inatoka najieka kitambara. T-shirt yani kitangari hivyo unachukua tu unararua unajiprotect ile makojo isimwagike. Ndio hata mabesha hata majirani hapa wataki kuniona kabisa. Juu wanaona nikikaa nimeremewa na mashida, wanaona ni kama sifikiri.
Yaani unashindwa ni aje utafanya. Ukienda kukaribia hivi mtu anakutoroka, anasema unanuka makojo hivyo. Yaani ninashindwa vile nitafanya kabisa na hii maisha ya watoto wangu kabisa. Pia mimi mwenyewe nasikia aibu, hata uwezi lala na mwanaume. Tutashindwa utamtorea aje nguo. Yaani ni kitu imekuwa hadi sana ndani ya maisha yangu. Yeah. Na sasa Joan, kwa yule Mkenya ambaye anakusikiza na anasikia story yako na angependa kukutafuta kwa simu ama hata kupata vipi na uko wapi wakati huu? Anaweza nipigia simu na namba yangu ni 0796101951. Namba yangu ni 0796101951. Joan, mtu akikupigia simu saizi ya kuuliza ungetaka usaidizi wa aina gani, unaweza sema kitu ya muhimu sana kwako ni nini saizi? Unataka kusaidia. Mimi naweza penda kama anaweza pata mtu anitafutie kazi mahali sitakuwa nafukuzwa, niweze kulea watoto wangu, ama anisaidie venye hii ugonjwa ya makojo inaweza isha, ndio niache kujikojolea ovyo ovyo. Naweza shukuru Mungu sana. Na naweza pia mshukuru juu hiki shida itakuwa imeniondokea, ndio niendelee na hali yangu ile ya kawaida. Yeah. Na ukiangalia venye hii situation imekuwa affect, ina affect watoto wako pia aje? Ina affect watoto wangu juu saa zingine tunararanga hadi njaa. Na najaribu kwenda kutafuta chakula, sipati. Unakuta hata hiyo scrap ukienda kuuza Ivon. Saizi machuma hata watu huwa tupitupi ovyo ovyo. Inabidi hadi unaokota tuje tumishumari tudogo. Unatusanya hadi tupate kilo. Hata ukienda pale upimishe kilo ya 50. Hapo utanunua unga nusu kuja upikie nini watoto. Ama hiyo worms nikiuza 30 bob. Tunauzanga 30 bob kikombe. Hata ukiuza si kila siku. Kama saizi kunanyesha upati customer. Yaani imekuwa maisha tu ya shida. Nyumba hata sijalipa. Pia nyumba unalipa pesa? Nalipanga 1000 kila month. Na sasa hata landlord wangu ameanza kucomplain. Hata juzi ndio ameanza kutukanana hapo nje. And then mwambie mama yenu nitafutie pesa nusu. Mimi nashindwa hata hiyo pesa nusu itatoka wapi? Na Kenya napata ni ya watoto. In fact hata naweza pata 100 pa siku. Hiyo 100 nashindwa ni chakula, ni nyumba za yenyewe ama ni aje. Hadi unakuta wanaanza yani kuongea mambo zingine zenye zieleweki. Sasa mimi maisha imenikaria ngumu hivyo. Yeah. Tunashukuru sana Joan kwa vile umevumilia ukatuambia story yako na vile umejikaza mpaka saizi mahali umefika. Najua si rahisi, but umeamua usimame na watoto wako kama mzazi. So hiyo si kitu tunaweza take for granted. Na tunaomba kwamba maisha yako haitabaki vile ilikuwa after umeshare history. Na kama kawaida tukirudi kwa fans wetu, Tuko family, you know how we do when we bring our guests who are in distress. And this lady right here is in so much pain. Her life has just been giving her headache after headache. Please reach out to her through the number that we will share on the pinned comment. And as always, we want to thank you so much for always supporting our guests. Please, if you're out there and you would like to help her get treatment for fistula and help her get back on her feet, please put a smile on this lady's face. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. And until next time, keep it Tuko. Pole sana Joan. Kila kitu itakuwa sawa.